Wiki hii kwenye mistari. Unazubu unazangu chumo na tuno na vua kikoyu na posikia upeza na kuno na nuno na kwa enjoy. I think Freddy is the hip-hop god of Tanzania. Anaweza akataka kukuandikia huyu mbwafu kakuangalia kwa daa, huyu atafikisha kweli au mistari yangu naitupa kwenye dustbin. Japokuwa ni mtu ambaye mwenye mashairi magumu, watu wengine wanasema afikiwa na ngumu sana. Kwamba atakupigia mstari wa kwanza, atapiga wa pili, wa tatu ukitaka kutabiri utakuta yeye kauandika sivyo na wewe ambavyo unafikiria. Amini muziki mnaofanya sasa hivi unaitwa Big G. Mjifunze kuandika. Kila Jumatano, saa 1:00 usiku, na marudio, Jumamosi saa 5:30 asubuhi. Hapa hapa, TBC One.